It is sad to note that Olympian Elizabeth Andiego is yet to leave Kenyatta National Hospital over a bill of 63,000 Kenyan shillings. Andiego, a pioneer Olympics female boxer, could not be discharged from the Kenyatta National Hospital since she is unable to raise the medical fee. Elizabeth was admitted to the hospital 2 weeks ago after she was knocked and injured during a hit-and-run accident along the Eastern Bypass. The Amateur Boxing Association chairman, John Kameta, who spoke to KTN Sports, said he had marshaled support from fellow boxers, but all is in vain. Nilikuwa najienda kwa All Africa Games. Yeah, so nilikuwa nafanya tu mazoezi yangu nikingojea trials ifanyike. The ministry nasikia wameongeleshwa, inasemekana kwa hii state wananga kitu wanaweza do, so hata mimi nilikuwa nashindwa. Wanakosaje kitu ya kufanya, na wajua ministry iko kwa government, wezi wacha tu mtu hivyo.